Akizungumza na waendesha bajaji wa kituo cha Kwamabata, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ambaye pia ni mkuu wa wilaya Magharibi B, Hamida Musa Hamisi, amesema serikali imerasimisha biashara hiyo ili wananchi waweze kujiajiri kupitia bajaji, hivyo ni vyema kufuata taratibu zilizowekwa katika utoaji wa huduma hiyo. Hizi ni kazi ambazo zinatakiwa kuwa ni kazi za heshima, lakini tunazifanya kuwa kazi za kihuni. Madereva wa bajaji baadhi yenu ni wahuni, wahalifu, wavunjifu wa amani. Na ndio maana kila siku mnaibua mapya. Tukielekeza fanyeni hivi kwa usalama wenu, nyie mnafanya mnavyotaka. Halafu kuna watu ndo mnawasikiliza kuliko kauli ya serikali inachosema. Yaani akisimama huyo akikwambieni twendeni huku, mnakwenda. Twendeni huku, mnakwenda. Mnamuona yeye ndio mwema, kumbe anakupitisheni njia sizo. Kwa hiyo kamati ya usalama leo imekuja kuzungumza na nyie kwa nia safi na itatoa maelekezo yake. Na tukiondoka hapa makubaliano ni kwenda kutekeleza. Hii biashara hakuna anayeikataa. Serikali imeelekeza na sisi tuna wajibu wa kusimamia. Lakini ukipinda na sisi tutapindisha. Mkuu wa kitengo cha usalama wa mamlaka usafiri na usalama barabarani, Fadhil Juma Ali, amesema mamlaka hiyo inatoa mafunzo kwa waendesha bajaji na bodaboda ili waweze kujua sheria na taratibu za utoaji wa huduma hiyo, na kuwataka wamiliki wa vyombo hivyo kuhakikisha wanakabidhi vyombo madereva ambao tayari wamepewa mafunzo ya kufanya biashara hiyo. Hatakiwi kuendesha bajaji ile kwa mwendo usiokubalika, na atatakiwa kupakia kulingana na idadi halisi ya abiria ambao kapangiwa. Natoa wito si tu kwa madereva, lakini hata kwa wale wamiliki, kwa sababu imeonekana kwamba wamiliki wa bajaji wao wenyewe hawazijui taratibu. Huwa wanakabidhi bajaji kwa watu ambao hawajui wanatakiwa wawe na mikakati gani. Kwa hiyo wito wangu, wale wote ambao wanataka kutoa huduma hii ya bajaji, wanataka kumiliki hizi bajaji kabla ya kuanza biashara hii, basi wafike mamlaka ili kuelekeza utaratibu, ili wakati wa kutoa huduma hii wao wamiliki wanafahamu dereva gani wa kumkabidhi chombo chake. Zaidi ya bodaboda 100 zimebainika kufanya biashara ya bajaji katika kituo cha Kwamabata, idadi ambayo ni kubwa, hivyo kamati ya usalama imeagiza kuwekwa zamu ili kuondoa usumbufu na kuweka mazingira mazuri ya biashara. Umul Kulthum Abdallah, ZBC.